Oh no, Miss God. That was okay. Général Dangote, le grand Mumbao, Mama Dangote, onapaka leo, omajibu sipati, yani paka leo. Baki katikati Didi Santos Rafiki, Rafiki Rafiki wa kweli ni nani Rafiki, Rafiki Nduku wa majirani Unepati na kwa stare Wakulia na we msibani Wakukosa kongeze Ama yule wanipe nami Kwa sanu nimekoma Rafiki ambu kesi Rafiki ambu